kule nyuma kuna kitu kinaendelea pale katikati. Angalia. Holy Ghost! Holy Ghost! Sema fire! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Touch your people. Be healed. Be delivered. Be healed. Naitwa Penina Mwikali. Nikikuja hapa nilikuwa naumwa na tumbo chini na figo zilikuwa zinaniuma. Alafu breast yangu side moja ilikuwa na uchungu lakini sasa hivi sisikii hata kidogo kabisa. Labda ule wakati ulikuwa unaumwa ni mambo gani ambayo ungeweza kufanya na sasa unaweza fanya? Sikuwa naweza kuinama, nikinama nasikianga kizunguzungu. Hata nikiwa kwa nyumba naangukanga peke yangu for almost 2 years now. Lakini nimekuwa nikifanywa the difference, imekuwa imereduce kuanguka, siangukangi sana siku hizi. Naweza maliza kama wiki kama sijaanguka. But naweza kaa tu peke yangu kwa nyumba nisikie kizunguzungu nianguke, but sijashikwa nayo for long, for at least 3 weeks now. Umetuambia hungeweza kuinama. Hebu simama tu kwa utukufu wa Mungu uiname ili wale wanakutazama wakaweze kuamini kuwa umepona kabisa. Watch your screen. Our sister anasema angeza kuinama. Inama tu kwa utukufu wa Mungu. Let us appreciate God for that testimony. We thank you so much, our sister. May God bless you.